na mataifa ya Afrika nchini Kameruni 2019. Taifa Stars ikiwania kufuzu kwa mara ya kwanza toka mwaka 1980. Cape Verde kitafuta kufuzu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2013. Weko mpira katika lango watu. Tari kabisa kule. Bado tari wewe. Wanapata goli Cape Verde. Wanapata goal Cape Verde, Ricardo Gomez. Mpira ambao unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni ulikuwa ukizubazubaa vile na kukawa hakuna uokoaji makini, unaweza kusema hivyo. Mashabiki wanaamka wa Cape Verde wako mbele kwa goli moja. Angalia cross ambayo ilikuwa imepigwa, mabeki wakashindwa kuondoa kina Hassan Kesi Ramadhani na hatimaye ukiangalia tena kwa mara nyingine uliweza kuondosha mpira pale, lakini pia tulisema vijana wa Cape Verde huko mbele wanaonekana kuwa na nguvu, lakini pia urefu unawasaidia. Mpira wa chini ule umeshindwa kuweza kuondoshwa kwenye lango la Tanzania. Madefenda takriban watatu wameshindwa kuondosha mpira pale. Aishi Manula anajaribu kuweza kufuata upande wa kushoto, lakini wapi, mpira unakwenda juu na kuiandikia Cape Verde bao la kwanza. Kazi iliyofanywa na Gary Rodriguez inamfanya Ricardo Gomez kuiandikia Cape Verde wenyeji goli la kwanza. Ricardo Gomez anaitanguliza Cape Verde. Tuone Tanzania itajibu nini katika pambano hili kujikwamua kutafuta matokeo, matokeo muhimu kwa nia kufuzu kwenda nchini Cameroon hapo mwakani. Kwa wakati huu Cape Verde ndio wanauso au nyuso za bashasha. Na kama ulivyosema Kajage kwamba Cape Verde wamekuwa na consistency nzuri ya kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kombe la mataifa Afrika. Ikumbukwe 2013 na 2015 wameshiriki mara mbili.